Rais wa Jamhuri ya Kenya, Honorable William Samoei Ruto, First Lady wetu, Mama Rachel Ruto, Deputy President Muteule, Professor Kithure Kindiki, Mawaziri wenzangu, Magavana, na pia nitambue Speaker wa Bunge letu la Kitaifa, Moses Wetangula, na Speaker wa Seneti, Amazon Kingi, MCS wote, viongozi wa tabaka mbalimbali ambao wako hapa, mashujaa wote wa taifa letu, hoye, hoye, Kwale hoye, sijasikia, Kwale hoye. Asante sana. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi sana, ningependa tu kusema kwamba Kenya ni nchi ya ajabu. Kenya is truly an amazing country. Kuna vitengo mbalimbali vya kiserikali ama taasisi mbalimbali. Kuna executive ambayo unaongoza. Kuna judiciary ambaye ni mahakama. Pia kuna legislature ambayo inaongozwa na speakers wetu na wakuu wa majority ambao wako hapa. Na hawa wote, kusema ukweli, hizi institutions zetu zote zimeonyesha kwamba demokrasia ni kitu cha muhimu, na wamepata changamoto nyingi, lakini kupitia kwa sheria ya kitaifa na kulingana na katiba yetu, tumedhibitisha kwamba hivi vitengo ama hizi taasisi zinafanya kazi. Kwa hivyo, leo tuko hapa kuonyesha kwamba Kenya itazidi kudumisha demokrasia na kuhakikisha kwamba tunatii sheria na tunafata mambo yote kulingana na katiba yetu. Kwa hivyo, bila kupoteza wakati, ningependa sasa kuwarai wa Kenya wote, haswa wale wako hapa Kwale, tuinuke na tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya